nayo, lakini pia kiachana na kukusaulisha na kukumbusha. Na mambo ambayo na kukumbusha ni pamoja na ujumbe muhimu sana kutoka Tarkids, ukikumbusha wewe pamoja na wenzako na ilo kundi la Golodi, kwa sababu hapa ndo mambo ya makundi makundi. Angalau basi atamwende mkapime, ili muweze kujua vitu gani vinaendelea. Baadhi kati ya watu waliopima, tunaleta kikundi kingine cha watu wawili hapa sasa hivi wanakuja on stage wakiwa wanajiamini kwa sababu wamepima, of course. Anayekuja on stage anaitwa Yusuf Nizari pamoja na Margaret Patrick. Chupa limemkana chai au sio? Aha. Chocolate kala maji na hati ya leo amenipata pata kwani umenipata aje umeniweza weza umenibali bwana kwani sina kupenda na nashindwa kukukata ndo ujinga uo umeniweza weza umenibali bwana ndo nini vyo lakini paka penzi basi pia sipata tano chipsi zo na vinyama nyama pili pili washi ndo tamu izo wasa baby walai Nipe mbaka kwenye giza pindu meme unapokata. Hata kama unegiza mama mwenzako na data. Eto anapisi kari mbona na reta mapuza. Angejona deti na mimi angesha nichinjia mbuzi. Kabla kifo cha mende yuwa kuna mbuzi kagoma. Tamu ulikuwa chumvini kulipo kucha kigoma. Mimi meo nikitoka usichane nguo. Nikirudi kama umeme hakikisha unasema uo. Zaidi yote usisahau kujibu texti. Call mingi mingi mbaka ni msahau exi. Ndo nimeamini kwamba mapenzi matamu. Yani mbaka kwenye giza ukinita mina kama. Ya nini mate si tunaandikia kalamu. Haya naongeza buku piga kelele za utamu. Uo ni ufundi yani kinasa ni gundi. Usiku na kesha kuchati kama na undugu na bundi. Alo kufunza kungu mina zama kama nungu. Hato kitoka kuoga unasema mkapake vumbi. Alo kufunza kungu mina zama kama kungu. Hata kitoka kuoga me wangu kapaka vumbi. Asa! Dume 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 dume. Na ataki biriti na washa moto baba leta ukunisa dume wala. Nafikiri uliumbwa kwa ajili yangu mahususi. Na kila nikikutazama unafani fikiria harusi. Nafikiri kuhusu shela, nafikiri kuhusu suti. Nafikiria tutumia kinga mwenzio naogopa virusi. Viuno vingi kama Christian Bella, Prince Mcela, African Princess Nadella. Tuliwali kaga mapunga waje kula mchele. Wanataka siri za nyuma swape siti za mbele. Mapigo ya moyo mama yanakwenda mbio. Nisamehe kama nachofanya sio. Mapigo ya moyo mama yanakwenda mbio. Nisamehe kama nachofanya sio. Na zile kata kata ukapinda mgongo. Na ulipo sema tango kawachanganya wabongo. Vilo skupa kiuke wala skupa kimkongo. Acholushe matofari meisha zoe ya madongo. Dumi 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 dumi. Nanda kibiriti na washa moto baba leta ukunisa dumi wala. Dumi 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 dumi. Nanda kibiriti na washa moto baba leta ukunisa. Thank you. Sijai kuona mtu anakuwa business kuliko business. Yaani huyu kile siku mimi naongea mimi naonekana hater. Lakini huwa rahisi hivi vitu hivi. Business ya kimba nandi labda akitaka kumketikia kimba hivi. Uone wewe. Ili kwa zoe show ile kiweza mnaenda malizana nje Tarkids. Tarkids eh msikia. Si wazi wanyu. Kwa hiyo nywele yako inoboya ni noboya. I mean nywele yako ya noboya hair ni no. Chana na hilo swali. Noboya. Noboya. Tumemaliza, tumemaliza. Mnajisikiaje nyewe kama nyewe? Unajua mkiimba nyimbo za auni mnakuwa auni. Kwa upande wangu mimi naweza ngajisemea mimi. Kama muuni.
Kiuni. Noma sana. Yaani wewe huwezi amini. Sasa hivi Nandi anageuka geuka tu. Noma mimi. Hatari. Wewe. How is it speaking? Nasikia kujuta kwa sababu when you sing you feel the music. Watch out. Kishasikia Kiingereza ujue mambo yalikuwa hot. Naomba nianze na brother. Vivi, vivi brother Obama. Mimi ndo alinuka aje. Nisamee mimi na furaha kweli unajua. Sio lazima. Niambie bwana Obama vipi hali? Unaona hiyo? Performance kali sana. Kama tulivyosema kwamba season 11. Jina tumepata wasanii wazuri sana. Watu ambao wamekuja Dar es Salaam. Yani wote ni wakali kusema kweli. Lakini kila kundi na judge yake ambaye anasema final. Kwa mimi binafsi naweza kusema kwamba sijaona mapungufu kwa msanii yote hapa. Yes. Yote imefanya vizuri sana. That's good. Yeah. Chief Judge Madam Rita. Sure, sure. Kwanza nimewasahau. Yani Nombo Hair ukaweka tena na Max ya Jason. Sijui yani ukaweka tena na vibe lako mwenyewe. You look so hot. Thank you. And you were feeling what you were doing. Umenifurahisha. No ni. Yani yo man that body. You rocked man. Alafu nafikiri kwamba wewe na huyu mna chemistry. When I say chemistry, mimi na wewe tuna chemistry na mimi na wewe tuna chemistry, mimi na Masa tuna chemistry. Wewe mna bunda. Mimi na wewe tuna chemistry. Chemistry nini ya mwingine? So many what the word chemistry means. Mimi ni you flani hivi yani. We do, that's why we're sitting here together. Hell no. Hell yeah. Omi Dimpos. Shosho. Yani wakati tuko kwenye zile audition za mwanzo kuna msichana aliniomba namba. Ukampa kama kawaida. Lakini huko kwa nini akuniomba? Kuna vitu haviwezi kuomba wewe. Kwa jamaa no mohea. Yeye amechindwa kuweka mimi na jambo langu. Jambo lako pekee ni hilo hapo mezani ndugu yangu linywe tu ili hapo linywe. Umeiona hapo? Hii. Jambo lako hili. Hii sikiliza. Bahati mbaya majaji wa wanaume wako watatu. Kwa hiyo ndugu yangu usione kama unatengwa sana, lakini nataka nikwambie wewe pia ni one of the best rapper. Kwanza mimi nachonifurahisha. Cha kwanza unaandika mistari yako, si ndio? Hiyo mistari kwa Bill Nass. Na sidhani kama umerap mistari ya Bill Nass hapa. Hapana, ilikuwa mizuri. Umetumia yako au umemix? Umetumia yako kwanza. Ndio maana nzuri, endelea. Sasa sasa manini ya kuendelea. Mimi nitakwambia ukweli. Mimi niko na timu yangu, lakini I wish nyinyi mngekuwa pia kwenye timu yangu. Hata mimi. Chunga kazi ya nani. Kuonea huruma sana. Kuonea huruma brother. Amna. Sasa je? Mwisho wa siku sisi ni familia moja, sio? Kwenye performance zote za leo za Dube, you're the best. Indeed. Hiyo hamna mtu. Ni kweli, ni kweli. Kwani bado si bado moja? Ah, so far, they're the best. Ah, umeelewa. Naomba muendelee kwa energy hiyo hiyo. Mmefanyia kazi yote ambayo tumezungumzia. Na msipofika top 5, njoni mchukue hela kwangu mimi. Trust me. Thank you, sister.